hela. Nimetumiaje ile hela? Nimetumiaje ile hela? Yaani nimeenda sehemu tatu tu ile imeisha. Juzi hakuna kitu chochote cha maana nimefanya. Kama natafuta hela, natafuta hela miezi mitatu, natumia ndani ya siku tatu. Natamani hata uende sehemu ukaishi chini ya maji. Hamna mambo ya bizaa. Nasema nao sina hela. Natumia hela, ni kama natumia hela vibaya au mimi tu sina hela? Sababu kama ningekuwa nikibaki, kibaki sijapata hela bana bado. Lakini hela nimetumiaje? Nimenunua nini? Nimenunua nini? Ala, nimeandika kwenye kidaftari, sijatiki hata tiki moja.